vitambulisho zetu. Na afya yako mama. Mimi mwenye kwanza nina ukimwi. Na bila hiyo pombe nitakufa. Naangalia vizuri. Hata naweza dead, unaona vile natetemeka. Kwa unakunywa saa ngapi chana? Mimi nikilala hata leo sijalala. Mungu anipata njiani nikitembea. Nakunywa. Jina lako nani? Tena jina unaniandika na kazi yangu umechukua. Sasa tena. Mimi mwenyewe bwanangu alikufa na feri ya mtongo. Saa hii sasa mmeniweka hivi, mnanipa jasho hata naweza kudeti. Unipatie kikombe nikunywe. Kweli, siati naongea vibaya. Hapa unajua kila mtu amenoki, mimi mniajiri kazi. Mwajiri kazi bana. Lakini kitu ya kwanza nina ukimwi. Na pombe bila kukunywa.